Assalamu alaikum, welcome na karibuni Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kupika chicken chapati roll. Ni chapati ya kawaida ambayo ndani tutai roll na chicken na vitu vingine. Mahitaji yetu kwa chapati, tutahitaji unga wa ngano vikombe viwili, samli au mafuta vijiko vitatu, unga wa ngano wa kusukumia, chumvi pamoja na sukari. Vile vile tutahitaji maji ya kawaida kiasi ambayo yatatosha kukandia. Kwa upande wa chicken nimetumia kidari cha kuku kimoja, yogurt vijiko viwili, uzile kijiko kimoja kidogo, curry powder, paprika si lazima, chumvi kiasi na kitunguu saumu. Nimetumia na pilipili manga kidogo tu isiwe nyingi, pamoja na seasoning hii spicy peri-peri ambayo pia si lazima kama huna. Pia tutahitaji giligilani kavu ya majani kiasi. Kwa kuanza, tutaanza kukanda unga wa ngano, tia chumvi, sukari na mafuta ama siagi vijiko viwili. Changanya vizuri na uanze kuweka maji ya kawaida mpaka lichanganyike donge. Kanda unga mpaka uwe laini kama hivi, kama chapati, na ugawe sehemu tatu sawa sawa. Zifanye madonge na uzifunike kwa muda wa at least dakika 10. Kwa upande mwingine, tia yogurt na vitu vyote na spices zote kwenye bakuli moja la kiasi lenye nafasi, na uchanganye vizuri kama hivi. Weka chicken yako, uchanganye na ufunike kwa muda wa dakika angalau 5. Kwenye moto teleka pan au sufuria, tia mafuta vijiko viwili na umpike kuku wako kwa moto wa kiasi mpaka awive. Inategemea ukubwa wa vipande ulivyo vikata. Mpike akiwivo upande mmoja, mgeuze upande wa pili na weka giligilani ya majani. Nimetumia kavu na si lazima kuweka kama huna au kama hupendi. Na chicken wetu amemaliza tayari, muweke pembeni na tuendelee na process nyingine. Sasa hivi tutatoa tabaka chapati zetu kama kawaida. Sukuma vizuri kiasi kama hivi na uweke kiasi ya mafuta ama samli kijiko kimoja. Eneza vizuri na ukunje kama hivi. Vuta iwe refu mara mbili yake kama mnavyoona, na uzungushe kama coil au kama ringi kama hivi, tayari kwa kuchoma. Teleka chuma chako cha chapati kwenye moto na tuanze kusukuma chapati zetu. Naweza kusukuma size ambayo unapenda, lakini mimi napenda kusukuma size kama ya chapati yenyewe kabisa. So, sukuma mpaka upate roundi kiasi. Kama utapata roundi nzuri ni vizuri zaidi, na tayari kwa kuchoma. Weka kwenye chuma cha moto, na hatutatumia mafuta mengi ama mafuta kiasi ya ambayo tunatumia kwenye chapati. Angalia ikiwiva upande mmoja, geuza upande wa pili. Pakaza mafuta kwa brush juu, si mengi, kidogo tu kama mnavyoona, na rashia tu. Na ugeuze upande wa pili pia upakaze mafuta kama hivi. Ugeuze tena ile upande wa pili uliopakaza mafuta, uive tena vizuri. Ukimaliza tayari kwa kutoa. Kama mnavyoona, hivi ndivyo ambavyo unatakiwa uwe, usiwe na mafuta mengi, na hautakiwi uwe ile crunchy crunchy, kwa sababu tunataka tukifunga isikatike. Kama mnavyoona, ziko laini sana chapati na ni kavu, hazina mafuta. Vile vile sio crunchy, kwa hiyo tukifungia hazitakatika. Sasa hivi tuna chapati zetu, tuna na chicken tayari, vile vile tuna na vitunguu tumeshavikata pamoja na lettuce, na vile vile tuna mayonnaise hii hapa, unaweza kutumia unayopenda. Vile vile tuna na ketchup. Kama utapenda, unaweza kutumia na pilipili ya kuwasha, si lazima. Chukua chapati zako, weka ketchup kiasi size unayopenda, pamoja na mayonnaise. Mimi nimeweka kiasi, lakini vile vile unaweza kuweka kiasi chako unachopenda,
panga chikeni wako tayari, kiasi ambacho utapenda mwenyewe, si lazima nyingi. Vile vile weka na lettuce pamoja na onion. Unaweza kuweka na vitu vingine unavyopenda kama tomato na cucumber, vile ambavyo mwenye utapenda. Weka pilipili, unaweza kuweka ketchup na mayonnaise tena juu, mimi nimependa hivyo. Na tayari kwa kuroll, mchezo umemaliza na tayari kwa kula. Kama mnavyoona imefungika vizuri, tayari chicken roll yetu imemaliza, chicken chapati roll. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama umependa hii video, please usisahau kulike, kucomment na kushare. Pia subscribe kwa video zaidi. Asanteni sana.